Bismillah. Anasema, Sheikh wa kimisri Amr Khaled, Anasema, kuhusu aya mawasiliano kijamii, social media. Anasema, saat idda, aashaha al-alam bidun wasail tawasul ijtimaai, inqata'a khilalaha al-tawasul bainan nasi fi arjail ma'mura. وشعر الجميع بالعزلة والوحدة ما بال هناك من انقطع اتصاله بربه يسمع الأذان فلا يجيب وهجر قلبه ولسانه الذكر وبات قاطعا لأرحامه غير مبال كل متصل بغير الله مقطوع الأجر محروم الثواب. Anasema, saatun idda, masaa machache ya kuhesabika, ashaha al-alam biduni wasail tawasul ijtimai, ulimwengu umeishi bila haya mawasiliano ya kijamii, haya social media. Umeishi masaa machache, inqata khilalaha tawasul baina nas, yakakatika mawasiliano katika muda huu mfupi wa masaa machache, mawasiliano baina watu katika fi arjal ma'mura, katika maeneo chunguzima yamekatika. Wa sha'ara al-jami' bil uzla wal wahda, watu wote wakahisi namna gani kuwa wametengeka na wenzao, wanajisi kama wako peke yao. Hii ndio hali ya muda wa masaa machache, yamewageuza watu, yakawatia unyonge, wakajiona kama kwamba wako peke yao katika ulimwengu. ما بال هناك من انقطع اتصاله بربه جي والي أنباو ولو كات مواصليان ونمولواو وكو حلقاني هوا يسمع الأذان فلا يجيب أنسكي مواذيني ولا هيتكي مواذيني وهجر قلبه ولسانه الذكر نولي مواكي ومبيجبان للذكري هيتك تكو تاجه كم تاجه مجزمون ولكم ذكوره wabata khati'an li arhamihi, na huko anakaa akiishi amekata kata ukoo, ghairu mubal, wala hajali wala habali. Lakini anasema kullu muttasil bi ghairi llahi, kila mwenye kuwasilisha kwa ghairi ya Allah, asiyefanya mawasiliano na Allah, maqtuu al-ajr, huyu ujira wake, malipo yake yamekatika, mahrumu thawab, amenyimwa thawabu mtu kama huyo.